Jana mchana dada mmoja alipiga simu hata simfahamu. Yesterday afternoon one sister called. I don't know her. Sijui ni mongofu, sijui ni nini. I don't know whether she's saved our member or not. Mwana mwanangu wa miaka miwili. Have my child 2 years. ICU. In the ICU. Sijui wiki ngapi yuko huko. I don't know for how many weeks in the ICU. Sijui wapi yo chama. In Bandia, whatever facility they were. Sasa. So. Naomba utuombee. I ask you to pray for us. Oh. Fine. Sijui nilikuwa naongea na nani pale kwa office. I don't know who was I talking to in the office. Nikamwambia ngoje nitakupigia baadaye. I told her you wait, I'll call you later. Okay. Basi kumbe. So for her. Hakukasirika. She was not annoyed from there. Ilipofika jioni hata nataka kuingia kwa ibada nikakumbuka. Come late to the in the evening I wanted to come to service. Ingia kwa ibada nikakumbuka na kuna mwanadada amepiga simu. It was 5 minutes to the service. I remember there's a sister who called me. Nilikuwa naongea na mzee Zia. I don't know who I was talking to Pastor Zia. Kumbe alijaliwa kuamini. So she was unable to believe. Nilipompigia akasema when I called her, she said the signs have started. Nilipokupigia simu once I call you, okay? Baada ya lisali moja niliomba. After 1 hour. Nilipongoja upigi. When I waited for you didn't call. Lakini moyoni nilikuwa na amani. But in my heart I had peace. Baada mtu wa Mungu amejua. So long as the man of God has known this. Amejua, the preachers know this. Hakukasirika kwamba nimemwambia ngoje kidogo. She was not annoyed that I've told her to wait. Hakusikia kukwazika. She was not offended in her. Anasema nimwambia mume wangu basi. She said I told my husband. Madam imepokelewa simu. So long as the phone call has been received. Tuamini. Let's believe now. Alafu akaomba daktari. Then she asked. Nataka niende nikaone. The doctor, let me go out here. Amewekwa pumzi za kupumua. The oxygen machine was fixed. Kadogo kadogo hako kako ndani ya a young child in the machine. Anasema alipoenda. She says when she went there. Akaona macho yameanza kufunguka. She saw the eyes open. Okay. Nasema nilipoingia mimi niliamini. She says when I got to the ICU. Uliposema ngoje kidogo niliamini hivyo tayari. When you said wait a little bit I believed you already prayed. Hata hivi kuna mabadiliko. Right now there are changes. Daktari akanambia usifanye haraka wewe ngoje. Umeona Mungu umeona umeanza kazi. The doctor told me you wait. Daktari hakusema Mungu ameanza kazi. The doctor didn't say God has started the work. Lakini unasema si umeona pale. But he said you see the changes. Usifanye haraka. Don't make haste. Kamwambia yafunga macho sasa. I told her now you close your eyes. Ndio tukaomba. Then we prayed. Leo anapiga simu anasema mtoto ameamuka. Today she's calling saying the child is okay. The child is playing around. Okay. Anasema lakini pastor hiyo bili hiyo. She says pastor but the bill. Mimi ndugu tumeshituka bili. We are shocked with the bill more than a million. Lakini mtoto amefufuka. But the child is okay. Yes. Lakini hiyo bili namwambia but the bill I tell her. Shukuruni Mungu amefufua mtoto. Thank God he has raised your child. Anasema yuko hapo anaangalia. She said the child is here. Amen. Amen. Anaona. The child is seeing very well. Ah. Okay. Why umeingia eh? The wellness has come. Yes, but the bill. Sasa mtamwacha huko ndani kwa sababu. Now will you leave the child because of the bill? Naambia shukuruni Mungu. I told them you thank God. Fedha na dhahabu ni mali yake. The silver and gold is his property. Kama ni mtoto wa miaka 2 hata bado ananyonya. If this is a 2-year-old child still breastfeeding. Mtampewa tu. You'll just be given the child. You'll seek for money later. Mtu mzima ndiye atakachowapo lakini mtoto mdogo. An adult will be left there but a young child. Maana amewekwa mipira ya kula kwa mpirani. Because the tubes are there to feed the child. Sasa hata achwa hapo. Now the child is okay. He won't be left there. Pesa mtaenda kutafuta. You'll go and find money. Hey. Fine, fine. Kwa nini? Why? Maana alipopiga simu because when she called alipoambiwa ngoje kidogo when she was told wait a little bit shida yangu hii she didn't say my problem here nataka haraka tena nasema ngoje kwanza now the person is not kukasirika she was not annoyed aliamini she believed na tangu mchana huo and from that afternoon jioni till I remembered late the dakika 5 ni pale till I remembered late in the evening almost to the service nakumbuka so I remembered. Nikiangalia simu zinaingia nyingi. Looking at the call log there so lakini many. Lakini kajaliwa kuimark hiyo namba. But I was unable to mark her contact. Nikipiga ni hiyo hiyo. Calling it was the same. Hallelujah. Hallelujah. Akajaliwa moyo wa kuamini. She was enabled a believing heart. Leo mwanawe ni mzima. Today the child is okay. Atanyimwaje mwana na anatakana anyonye. How will they be denied the child yet the child wants to breastfeed? Hallelujah. Hallelujah. Atampewa. They'll just be given the child.